are medicine to us also. They are healing. But then we have got excess market of dogs in Lubao market in Kakamega. Where we have so many poor people. Where I come from, we have so many dogs. The dogs that were in Madari North, wachaina walikula wakamaliza. Unasikia tu kadogi kamefanywa kitu kamewekwa dawa kamepotea. But we shall export dog meat to China. We shall export hyena meat in China. Because fisi, hatuhitaji fisi katika Kenya hii. China na kulanga fisi. Na tukichukua, tukichukua. Mina sikia, 1,000 fisi 1,000. Fisi 1,000 na ume, wapo na makende 2,000. Na mina sikia hiyo makende ya fisi ni dawa kwa China. Let's keep it the way it comes. Kwa hivyo hiyo makende, hiko na bei mingi sana kushinda hata gaja. Kende moja ni karibu 1,600,000. Kwa hivyo we shall export makende ya fisi, dog meat, pamoja na fisi. More than the price of a kilogram of goat meat. Kenya exports beef, goat and lamb, the Middle East, for instance, wherever it is. Nyama ya nyoka inaenda China. Wakisha kula, then tumelipa. Alafu ngozi ya nyoka takuwa na industry hapa ya kutengeneza viatu na kutengeneza kila kitu. This time we are the ones going to export snake skins. Hatutapeleka huko ndio tuuzie tena. Tuendelee. Number 4. Haya, hapa nataka mnisikize vizuri. Hapa nataka mnisikize vizuri. Kuna mtu anaitwa Kemsa. Kuna mtu anaitwa Kimoror Dam. Kuna mtu anaitwa Kura. Kenya Road, sijui nini roads. Tunajua hizo contracts nani wamechukua na kagaanya. Family ngapi tatu tunazijua? Eh? Niseme nisiseme? Haya. Tuna procurement issues na my sister here has a masters in procurement. Ikitokezea mahali kuna familia ngapi? Tano ambazo zimegawanya Kenya. Mimi niko na solution. Because hatuwezi